Hello guys, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo ni siku nzuri sana na kwenda kukuonyesha strategy nzuri ambayo itakufanya uweze kufanya uchambuzi wako kwa ufasaha kabisa. Strategy hii leo nitakwenda kukupa mbinu mpya inayohusiana na over 1.5. Kwa nini huwa nazitazama sana over 1.5? Kwa sababu hizo ndizo zina uwezekano mkubwa sana wa kutokea katika mechi. Mkubwa mno. Kwa hiyo ndio maana huwa napenda sana hizi over 1.5. Kwangu mimi hata kama ikiwa na odds kidogo, kwangu mimi naona ni bora zaidi. Lakini ipo njia pia ya kuweza kujua pia odd ipi ambayo ni the best zaidi kwenye over 1.5. Sasa mimi nakwenda kukupa mbinu ambayo utakwenda kuitumia kwenye uchambuzi wako wa mechi. Mbinu yenyewe naomba unisikilize kwa makini sana, lakini kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Mimi nitaanza kama ifuatavyo kwenye sports. Sawa. Baada ya hapo nitagusa eneo la markets. Baada ya hapo nitakwenda eneo lililoandikwa both team to score. Kuna mabano alafu imewekwa GG, alama ya mkwaju imewekwa NG. Maana yake kwamba timu zote zifungane au zisifungane. Sawa? Alafu nakuja kwenye apply. Baada ya kuapply hapa, sasa kipi ambacho natakiwa kukizingatia hapa? Cha kwanza kabisa, cha kwanza ninachotakiwa kukizingatia hapa ni kutafuta equal odds. Ninavyosema equal odds, maanake odd zinazoshabihiana au odd zinazolingana. Kama kupishana, basi zinakuwa zinapishana kwa kiwango kidogo mno. Hiyo ndio step yetu ya kwanza. Sawa? Twende tuitafute. Okay, kuna hii hapa ambayo inacheza saa 7:30. Hii mechi ni ya saa 7:30. Naona ni equal odds hii, kwamba yes na no zote zina moja ya 80, manake 86, 84. Sasa mimi naangalia, achana na hizi point 6 na 4, naangalia moja ya 80, moja ya 80. Kwa hiyo hata ikiwa moja ya 86 kwangu mimi nahesabu ni moja ya 80. Sawa? Kwanza lazima nitazame odd kama hiyo. Halafu nikishapata odd kama hii, nitakwenda kuweka kuangalia kwenye market ya over 1.5. Sawa? Alafu nitakwenda kuthibitisha baadhi ya vitu hapa. Nitakuja eneo hili ambalo linaitwa goals. Sawa? Nitagusa hapa. Baada ya kugusa hapa, nitakwenda kutazama upande mmoja mmoja. Sawa? Upande mmoja mmoja. Ukitazama hapa inaonyesha ngoja, inaonyesha huyu pekee uwezo wa kuscore goli 2 ni mdogo sana. Inaonyesha hivyo ni mdogo kwa mujibu wa hizi odds ambazo wao wameziweka hapa, ni mdogo. Lakini kwa mujibu wa strategy yangu mimi, kwamba uwezo wa kuscore
goli mbili huyu wa away peke yake ni mkubwa, kwa sababu kitu walichokifanya ni kuhamisha odi ya hapa kuipeleka huku na odi ya huku kuileta huku. Sawa. Kwa nini nimekueleza hivyo? Kwa sababu tazama hili eneo. Hili eneo. Hiyo ni under 2.5. Manake odi yake ni iko moja ya yani chini ya 1/30. Manake ni 1/23. Manake wamejua kabisa kwamba uwezekano wa kupatikana goli mbili wa away inawezekana, na ndo maana odi hii wameiweka ndogo. Sawa. Sasa ukija hapa unaona huyu ana uwezo wa kuscore angalau goli moja, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Sasa kwa nini wameweka 1/54? Wameweka 1/54 kwa sababu wanahitaji kukupa wewe woga, ili ukitazama haya maeneo usije ukatabiri over 2.5, na wao wanajua uwezekano wa hii game kutoka hivyo upo. Sawa. Ili ni kuhakikishia kwamba uwezekano wa kutoa hizo goli tatu upo, rudi kwenye over 1.5. Angalia odi ya over 1.5 iko chini ya 1/30. Yani maana yake 1/29 ni chini ya 1/30. Sawa. Alafu angalia over 2.5. Over 2.5 imewekwa 1/95. Ni very very high odds. Ni odi kubwa sana kwa over 2.5 hii. Alafu kwenye under wameweka 1/75. Yani wameshift tu hizi odds. Yani ya huku wameileta huku, ya huku wameileta huku, ili kukuchanganya wewe hapa. Kitu pekee ambacho wameshindwa kukielewa ni kwamba hapa wamekuja wameweka under 1.5, wameweka odi tatu. Maana yake hapa wamejichanganya. Hapa wamejichanganya hapa. Hili ndio eneo linalokwenda kuamua kwamba game hii ina matokeo ya goli ngapi, hili eneo. Sasa unapoona kuanzia goli moja kuna odi tatu, kuanzia goli moja kushuka chini kuna odi tatu, maana yake hii game ina magoli zaidi ya mawili. Maana yake hii game ina magoli zaidi ya mawili. Manake hii hodi iliyowekwa hapa, chukua hii ya kwanza ambayo ni namba 3, na wewe unazungumzia hii iliyokuwa hapa ni over 2.5. Hii over 2.5 ukiileta kwenye numbers, manake inakuwa ni namba 3. Sawa. Kwa hiyo 3. Umeelewa vizuri? 3. Sasa ili uweze kuielewa zaidi hivi vitu, inapaswa ubongo wako uwe active. Inapaswa ubongo uwe una uwezo wa kuchakata mambo na kuyapatia majibu. Sawa. Sasa mfano nikikuonyesha hii hapa, hii over 3.5 ina odi tatu. Yani kwa nini over 3.5 iwe ina odi tatu? Yani magoli manne yawe yana odi tatu, alafu chini ya goli moja kuwe kuna odi tatu. Yani kivipi? Na hivi vyote vinawekwa hapa kwa mahesabu maalum. Guys, hawa watu hawapendi tuwe tunafanikisha kwenye uchambuzi wetu. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi ni kuwa na umakini. Hapa wewe ukitumia hii, sawa, ni nzuri kabisa hii. Washindwe wenyewe tu.
labda refa awe upande wa mmoja kuhakikisha kwamba goli hazifiki nyingi, ni hivyo. Lakini kwa game hii maana yake ni uchambuzi bora kabisa wa over 1.5 kwa kupitia njia ambayo nimekuelekeza, kutoka kwenye boss team to score, ambalo ni hili eneo. Wameweka odds zilingane, hawaelewi wao wenyewe. Yani hapo wanamaanisha kwamba hii game ni ngumu sana kupatikana goli, lakini ni ngumu pia kuto kupatikana goli. Unamuelewaje mtu kama huyo? Yani mtu unamuuliza swali, mfano tunaelekezana hapa, mfano sawa, unamuuliza mtu, je, Juma ana njaa? Wewe unasema ndio ana njaa, no hana njaa. Mtu anakuelewaje? Maana yake sijui ana njaa, sijui hana njaa, maana yake ni kwamba hawaelewi kitu. Ndio tafsiri ya hii iliyowekwa hapa. Kwa hiyo kama ye mwenyewe haelewi, atakuja kuelewa pindi watu wanaofanya uchambuzi wenye uelewa wanavyofanya kazi yao kwa umakini na kuhakikisha wanafanikiwa kwenye uchambuzi wao. Tumia hii guys. Kama wewe ni mgeni kwenye channel pendwa ya Kalegesa, basi mimi naomba uwe wa kwanza kabisa kusubscribe na kugusa alama ya kengele, lakini pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata video pindi nitakapokuwa na posti. Utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Don't forget to turn on notification bell. You will be the first to get notification. Thank you so much.